Timu mbalimbali zinafanya marekebisho ya kikosi, huku wachezaji mbalimbali mikataba yao ikiwa inamalizika, wengine wakitaka kutimbuka katika vilabu vingine wanavyovipenda, wengine wakitaka kuongezewa fedha ndani ya vilabu ambavyo wapo. Na ishu hii imetokea sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya kocha wao Mohamed Nabi kuondoka, lakini pia kocha wa makipa kuondoka, na watu mbalimbali kwenye benchi la ufundi la Yanga kuanza kusikika tetesi ya kuwa wanaondoka. This time round sio wachezaji, namaanisha sio benchi la ufundi. Imeenda mpaka kwa baadhi ya wachezaji wakiwa wanataka kuongezewa mshahara, la sivyo basi wapewe ruhusa ya kutimka katika vilabu vingine ambavyo wao wanavitaka. Na kati ya wachezaji hapa ni wachezaji wa Juma Shaban pamoja na Yannick Bangala. Juma Shaban, Yannick Bangala, Lomalisa Mtambala pia wao wanadai ya kuwa wanataka kuondoka ndani ya klabu hiyo, wakidai ya kuwa kwa idadi yao wakiwa wote watatu, Juma Shaban, Lomalisa Mtambala pamoja na Yannick Bangala, juzi kwa nyakati tofauti wamegonga mlango wa kutaka kuondoka, na kwenye vikao vyao kulihusishwa majibizano makali mno kati ya uongozi wa Yanga pamoja na wachezaji hao. Juma na Bangala ndio walianza, ambapo waliwasilisha ombi la kusitisha mkataba, na wakidai ya kuwa kile kiasi walichopewa awali wakiwa wanajiunga na klabu ya Yanga basi kilikuwa ni kiasi cha muda tu waliofanya kazi. Kwa hiyo wanachodai ni kitumike kusitisha mkataba sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi, na hata kikao cha jana hakikufikia mwafaka. Mabosi wa Yanga wamepata uhakika kwamba wakishafanya uamuzi huo, ndio ndani ya siku mbili watani wao Simba na wapinzani wa Azam watashtuka kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii na kusema ya kuwa mgeni tumempata. Simba na Azam zinashindana kimya kimya kusaka saini ya Yannick Bangala. Kwa hiyo hiyo ndo story nzima ambayo inaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ya kuwa Yanga wanaogopa kumwachia Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani, wakihisi ya kuwa pindi ambapo watu hawa wataachwa na klabu hiyo, basi klabu ya Simba pamoja na Azam watakuwa vilabu vya kwanza kuwatambulisha wachezaji hawa kuwa watakuwa watumishi wao katika vilabu vyao. Na Yanga wanaogopa sana kuwauzia Simba wachezaji bora ishu ya Azam, lakini inapokuja kwa ishu ya Simba basi Azam huwa wanakaa, Yanga huwa wanaogopa sana kuwauzia wachezaji Simba, wakijua kuwa there's a day, kuna siku wachezaji hao hao watatumika kuwateketeza wao wenyewe, aidha kwenye mechi za Kariakoo Derby ama katika title race ya kugombania ubingwa na mafanikio mengine ya kimataifa ikiwemo CAF Champions League. Endelea kufuatilia Triple Media, tuendelea kujuza habari mbalimbali.